Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Pepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Kwa maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanafikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya upepo mvua hususan katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, nyanda ya juu kaskazini mashariki, maeneo ya ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ni vema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo matarajio ni kwamba maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yatajua kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya pwani yetu ya kusini, nyanda juu kaskazini mashariki, maeneo yanazunguka ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu, kunatarajiwa kuwa na hali mengu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kati mwa nchi yetu, mkoa wa Morogoro, Ruvuma pamoja na nyanda juu kusini magharibi, kunatarajiwa kuwa na hali mengu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Lindi, kunatarajiwa kuwa na hali mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Mtwara, kusini mwa mkoa wa Morogoro, nyanda juu kaskazini mashariki, maeneo yanazunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na yale nyanda juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa. Tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie jioni njema.